nishakukataza, ni marufuku kwenda shule mpaka nitakapoamua mimi. Wewe kisiki Mama. Kisiki cha mpingo Mama tafadhali. Tafadhali kitu gani? Njoo nyonge sasa. Migogoro ya kifamilia inauma kila pembe, neno lisio na haki limefunga kinywa changu kwenye mapenzi yaliyopotea. Siri ya moyo usiweke wazi, najua huzuni na kukumbuka, wivu na kutesa, maumivu ya yatima, ndoto zinatoweka. Siri ya moyo usiweke wazi, siri ya moyo usiweke wazi, najua huzuni na kukumbuka, wivu na kutesa, maumivu ya yatima, ndoto zinatoweka. Kaka. Shem. Na unakuja ghafla kama chafya. Hata mngepiga tu hata simu jamani. Karibu lakini. Pole. Baraka mwanangu. Ukikasirika usio unapenda kujirusharusha chini, sawa? Utakuja uumie. Sawa kipenzi? Pole. Unajisikiaje? Hivi shemeji, unaweza kuniambia ni kitu gani ambacho kinachoendelea hapa? Unajua nini? Usiku wa jana ulikuwa mzuri sana kwangu. Yaani nilifurahi. Nilienjoy sana. Sana. Kweli? Utaki kuamini? Nilifurahi mwana mwanzo sikuwa hivi. Najua asubuhi mpenzi nilikuwa kimya sana. Ila unajua nini? Usiku ule ulinipa kitu ambacho sijawahi kukipata kwa muda mrefu sana. Nilienjoy sana. Yaani kiasi kwamba najiona mwepesi, niko mwepesi mpaka basi. Yaani sijui nizungumziaje. Nimefurahi sana. Sana kabisa. Okay. Basi tutaongea baadaye. Nitakutafuta mpenzi. Mawaja matumaini moyoni mwangu mimi, migogoro na mateso kila siku inavuma. Nimejifunza kuishi na maumivu ya siri
ya siri. Oh, lakini bado moyo unajua kuna mwanga ndani ya giza. Shemsikia. Huyu mtoto huwa akikasirikaga ana tabia ya kujirusha chini bila sababu. Kwa hiyo nilikuwa namzuia ili asije akajizua. Kwa hiyo anajirusha chini tu kama mpumbavu bila sababu yoyote ambayo inasababisha ajirushe hapo chini. Hamna shem, ndio hivyo tu yani. Hamna. Ila Baraka. Baraka. Sasa sikia. Nipa basi ukanywe chai, sawa? Sasa ndio chai sawa? Basi ndio. Pale mezani tuangalie chakula, sawa? Shem. Karibu. Asante. Shem. Mzao kutoka. Chako namshukuru Mungu. Sijui yenyewe hapa. Si wazima. Wazima? Kweli? Naona kweli wazima. Halima, mke wangu. Mimi nimekutafuta sana kule nikajua haupo. Nimekuja tu kukupunga upepo. Unajua tena ndani joto. Yaani leo mke wangu acha kabisa. Yaani leo Mungu yupo kabisa, wewe ujui. Afu una furaha mume wangu vipi? Fulani leo kubwa sana mke wangu, wewe ujui. Haya nifahamishe. Wawa. Bebe. Acha kabisa ndugu yangu. Lo. Yeye. Kumila kwanja. Kumila kabili. Ya gatatu. Mume wangu, umesitoa wapi hizi? Wewe acha mke wangu, yani acha kabisa, nimehangaika mimi kule. Nikaliokotea jamaa hivi. Sawa, nikaliokotea pochi. Nikairudisha lenyewe jamaa. Jamaa silijui na yeye alinijui, likaniambia shukrani. Hello.
Mimi ni yule aliyokukataza usubutu kukaribia, lakini naona ukaamua kukaribia, si ndio? Nisikilize kwa utulivu. Sikukukataza kwa wivu, bali nilikukataza kwa kujali. Lakini pia kuna mambo ukifanya bila kujiuliza, hulipa baadaye kwa majuto. Nisikilize. Na ndio maana sasa sikia. Pata muda kamili. Pita hospitali. Angalia hali yako na uanze matunzo mapema. Ambe kama hii hapa, hii shughulani. Mimi nikasema kumbe da kuna majitu na roho nzuri hivi. Ngoja kwanza. 1, 2, 3. Wewe makumi hayo. Mume wangu. Ama kweli mume wangu, Mwenyezi Mungu katuona. Yaani kwa dua nilizokuombea wewe ndo sasa mpo umeniletea. Masa sampa? Una misemo wewe mke wangu wewe. Sasa leo mke wangu nasikia. Leo tutakula jioni, tutakula vizuri. Tutafurahi kidogo. Na leo ndio siku yetu, sawa? Sasa mume wangu, sikia nikwambie. Unaiona hii? Ugali na maharage inatosha sana. Inatosha sana mke wangu hiyo. Hiyo inatosha kabisa wewe. Jamani. Mbona Mungu bado yupo na sisi? Ikiwezekana tununue hata juisi. Sasa mke wangu naangaika kama juisi kola mengi hapo nanunua ya 200 sijui 100. Unakoroga sasa itabakia change ya shilingi ngapi kabisa hapo? Ukivunja likubili moja inarudi 9,000 na ngapi na 900. Yale majuisi kola wewe yanakuwa matamu wewe. Unajua kuna mizigo sio lazima uibebe bila kujua uzito wake. Sawa. Hilo linatosha. Maana kila mtu ana siri ya moyo anayejilinda nayo. Siri ya moyo, siri. Siri ya moyo, siri. Siri ya moyo, siri. Unajua nini? Usiku wa jana ulikuwa mzuri sana kwangu. Yaani nilifurahi. Nilienjoy sana. Sana. Kweli? Utaki kuamini? Nilifurahi maana mwanzo sikuwa hivi. Najua asubuhi mpenzi nilikuwa kimya sana. Ila unajua nini? Usiku ule ulinipa kitu ambacho sijawahi kukipata kwa muda mrefu sana. Nilienjoy sana. Yaani kiasi kwamba najiona mwepesi, niko mwepesi mpaka basi. Yaani sijui nizungumziaje hiyo. Nimefurahi sana. Sana kabisa.
Okay, basi tutaongea baadaye. Nitakutafuta mpenzi. Sawa. Ukweli mwingine huokoa zaidi, hasa ukisemwa kiutu uzima. Siri ya moyo usiweke wazi, najua huzuni na kukumbuka, wivu na kutesa, maumivu ya yatima, ndoto zinatoweka. Mume wangu, nikwambie kitu. Ongea kabisa mke wangu, mimi nakusikiliza kabisa. Wewe ni maharikia kabisa. Leo ni siku yako ya kuenjoy. Wewe. Wewe. Nataka ufurahi. Sitaki hiyo maneno mengi, si mke wangu unaninyima, si Yaani mke wangu, mimi katika vitu naongeaga leo umeongea kitu cha maana sana. Kweli. Yaani kama nikumbuka leo mume wako mimi leo nimwage maji. Acha kabisa. Alafu tutakapomaliza hapo unanisaidia kuosha vyombo, alafu tunaenda gengeni. Jambo dogo hilo. Yaani mke wangu hilo jambo dogo kabisa. Masuala ya kuosha na vyombo sina kupiga. Napiga mwenyewe kabisa. Basi sawa. Ila unataka ni enjoy yani ile mambo yako yani mimi nakumbuka sana toka kule kijijini wewe. Sasa tunafanyaje mke wangu eti? Unajua cha kufanya? Je, nikuonyeshe. Nani bana? Sema sasa mimi sikufunguliza, eh? Mira. Yeah. Nenda kumfungulia. Unaharibu malaza ya watu. Unaharibu malaza ya watu yani. Shemeji, kwa kile ambacho nilichokiona mchana hapa hakijaniridhisha hata kidogo. Sijamaliza. Nimemleta Haisam na kuja kuwaona tu, lakini mimi sina muda mrefu wa kukaa hapa, na kile nilichokiona itanilazimu nimwambie kaka yangu. Na liwe wazi, Haisam ni mkaaji hapa na ni mtoto wa nyumba hii. Pia mimi sio mkaaji hapa, na ukae ulitambue hilo, na biashara zangu mimi nahitaji kuwahi, na nitaondoka muda sio mrefu, na sitaki kusikia au kuona hichi kitu kinajirudia tena au kutokea, iwe mwanzo mwisho.
kifamilia, inauma kila pembe. Neno lisio na haki nimefunga kinywa changu. Hivi una mateso kwenye mapenzi yaliyopotea. Je, ni nini kinachobaki zaidi ya mateso na huzuni? Siri ya moyo usiweke wazi. Najua huzuni na kukumbuka, wivu na kutesa, maumivu ya yatima, ndoto zinatoweka. Usaliti wa karibu, maneno ya kisiri, mauaji ya matumaini moyoni mwangu mimi, migogoro na mateso kila siku inavuma. Nimejifunza kuishi na maumivu ya siri, ya siri, ya siri. Lakini bado moyo unajua kuna mwanga ndani ya kiza, japo wivu unapanda, ingawa furaha ndogo itashinda. Siri ya moyo usiweke wazi. Najua huzuni na kukumbuka, wivu na kutesa, maumivu ya yatima, ndoto zinatoweka.